Kwa hiyo ano umeanza kukunywa dawa. Ni changamoto gani ulipitia? Maana yake tunajua chemotherapy inakuja na changes nyingi kwa mwili. Ni kitu gani ambayo ilikuwa ile ya kwanza chemotherapy kukufanyia ama side effect yake ya kwanza ilikuwa ni gani? Na ulichukulia vipi? Maybe moyo wako ulikuwa unasema nini ama ulikuwa unaichukulia vipi? Watueleze zile side effects za chemotherapy ni kama gani ama inakuja na mabadiliko gani katika mwili wa binadamu? Okay. Chemotherapy ni dawa ambayo inakuja na mabadiliko mengi katika mwili wa binadamu sababu inaenda kuharibu, yani inaingia kwa mwili na haribu system yote. Saa ya kwanza kuna vile hautakuwa ukitaka kukula chakula, utapoteza yani hamu ya kukula chakula. Na ya pili utakuwa mwili unasikia hauna nguvu yoyote ile. Na ile ya muhimu kwanza ilipo ni stua, ni kule kumaliza nywele. Hiyo ya kwanza ilinistua mpaka nikawa niko muoga. Ambapo nywele ilitoka yote, nikabaki kama ni mtu ambaye hata mwenye kunywa na nini na wembe haikai hivyo. Ikawa very smooth na nikawa niko na uoga juu nilikuwa nimezoea nywele hata kutoka nje tu peke yake niende kwa choo. Ili nibidi niombe kofia ili niwe na yani navaa kwa kichwa. Nisisikie ule upweke, yani nikawa ninasikia uoga. Lakini kuna wakati ilifika nikaona hata kama sasa naisha atoka nitafanya nini. Nikao niko na nguvu, nikao naenda na kichwa yangu haina kofia. Madhara nyingine ni ya kuwa na vidonda. Una sasa zingine ukikunywa hiyo kemo unatoka vidonda kwa mdomo, kwa koho, hata tumbo nayo isikii mzuri. So kuna changamoto nyingi sana. Yani kupitia kukunywa dawa ya kemo kuna mabadiliko mengi. Hiyo ya kwanza ni nywele, ya pili ni kucha zitakuwa nyeusi. Yani mwili nao utakuwa unabadilika rangi na inalingana yani inakaa kulingana na kila mgonjwa ako na tofauti, njia tofauti. Lakini ya nywele ni lazima. Hiyo ni lazima, kucha kuwa nyeusi. Hiyo ni lazima kwa kila mgonjwa. Na wengine wanatapika, wengine wanahala. So inakuwa nipo na kisunzi na kuishiwa na nguvu. Itategemea na mgonjwa. Yeah. So kwa hiyo safari yako ya kukunywa chemotherapy, nakumbuka kabla tujakuja kuelezea watazamaji, nakumbuka ukiniambia kuna ile chemotherapy ya sita iliyokuangusha. Na ikawa uko na uoga kuendelea kukunywa ile dawa. Manake ulikuwa umeona ni kama mwisho wako umefika, tuseme hivyo. So ningetaka utueleze ni nini kilikutia nguvu kuendelea kukunywa dawa? Manake nakumbuka ukiniambia dozi yako ilikuwa ya kimo nane. Sikuwa na nimesema hivyo. Nane. Kwa hiyo ningetaka uelezee watazamaji ni nini ilikupatia ule msukumo, ni nini ilikutia nguvu kuendelea kukunywa kemo ya saba na ya mwisho. Mwanzo nilipoambiwa nianze kunywa chemotherapy nilikunywa. Kwanza ndio hiyo nywele ikaisha. Nikawa tu nilikuwa nasikia niko na nguvu kiasi nitaendelea. Kemo ya sita iliniangusha, nilisimia kabisa na nikapelekwa hospitali. Alafu hapo nikawa niko na uoga. Juu naona sasa naenda kufa tu, yani nguvu ilikuwa imeisha, dawa ilikuwa inaingia vizuri na nikaona sifai kunywa dawa tena. Pia hata na familia wakawa na uoga, lakini tulipoenda kwa daktari wangu akaniambia mama, hakuna njia nyingine, hata tukisimamisha hii dawa tukianza kuelezea tena, yani tukianza ingine juu hizi wiki itakuwa imetofautiana naye, pengine tuanze dawa nyingine. Na mimi nikikumbuka hiyo kemo vile huwa inanipeleka, nikaona heri nivumilie mpaka nifikishe mwisho wa safari yangu ya kukunywa chemotherapy. Nilikuwa na section 8, hiyo ya 6 ndio iliniangusha, na hapo ya 7 daktari akaniambia pia nataka kusafiri aende, nataki kuniachia daktari mwingine. Ikabidi niende nikakunywa dawa hata kabla ya siku zangu za kwenda kunywa dawa. Nilikunywa dawa before hiyo siku ya kwenda kunywa ya kawaida, nikanywa siku nyingine ikiwa mbele, yani kabla sijaenda. Na hapo nikakunywa ya saba, na ya saba pia haikunipeleka mbaya. Na nikamaliza ya hii ingine ya nane, na pia nikaenda nikakunywa.
nikawa nimemaliza na nikasikia niko huru. Na nilifurahia, ndipo ona hiyo safari ya kemo imeisha vizuri, nilishukuru Mungu. Amen. Yeah. So tumemaliza safari ya kemo. Mm-hmm. Sasa umeingia kwa step ile ya pili ilikuwa ni gani? After ushamaliza kemo, nafikiri step ya pili ilikuwa ni kwenda kufanya upasuaji surgery. Yeah. Daktari alikuwa na alikuwa amekutayarisha vipi, ama daktari alikwambia nini ni nini kitaendelea kwa hiyo surgery ama huo upasuaji utakuwa vipi? After chemotherapy nilikuwa nimeambiwa hiyo titi itatolewa. Ikawa nikauliza daktari, sasa itatolewa yote ama inatolewa mahali kuna uvimbe? Mm. Daktari wangu akaniambia pia wewe unaweza sema. Mm. Ukamwambia daktari hutaki kutolewa titi lote. Mm. Lakini uzuri ni kwamba juu, pia mgonjwa akona yani akona haki ya kusema venye anasikia. Mm. Mimi nilikuwa naona ikitolewa titi yote nitabaki bila titi. Nikawa nasikia vibaya, lakini daktari akaniambia una option ya kusema hautaki itolewe, lakini italingana kulingana na daktari wako ambaye atatoa hiyo titi. Na tulipoenda kwa daktari naye akasema itatolewa yote, sababu kansa ilikuwa ama saratani ilikuwa imeingia mpaka kwa chuchu na ikaribu. Na daktari akawa na uoga akitoa nusu huenda ikawa hiyo saratani imesambaa. So ikawa ikabindi daktari haiondoe yote. Mm. Na mimi nilikubali tu, sababu sasa mimi pia sikutaka niambiwe kuna mahali kumebaki kansa. Mm. Ama hiyo saratani. Mm. Nilikubali itolewe yote. Mm. Na ilitolewa. Mm. Na ilipotolewa niliona niko na ufungufu. Mm. Ya kuwa nikienda ninaona siko sawa, ni kama siko mkamilifu. Mm. Lakini nikamwomba Mungu tu anipatie nguvu. Mm. Ili niweze kutembea kama mtu ambaye ako na kila kitu. Naam. Yeah. So kwa hiyo umetolewa titi lote. Najua haikuwa rahisi. So baada ya kutolewa titi, unaweza tuambia ni kitu gani ambacho kilikuwa kimefuatia baada ya kufanya upasuaji? Kutoka upasuaji nikapewa muda wa kuponesha kidonda. Na hiyo ni 3 weeks, alafu nikaanza safari nayo ya radiotherapy kule kwenda kuchomwa. Na kabla hujachomwa unaenda kwanza wanapima, yani wanakuchora hiyo titi, wanapiga picha ili wahesabu kiwango kile ambacho utakuwa unachomwa. Na hiyo kuchomwa nilienda, walikuwa wamenipatia section 15 na hizo zote nilienda. So after upasuaji na kidonda imepona. Mm. So nikaenda radiotherapy. Mm. Nayo pia nikaenda hiyo siku 15. Mm. Na nikamaliza. Mm. So kabla tujafikia kwa radiotherapy. Mm. Labda kuna mazoezi mtu anafaa afanye after ametolewa, amefanywa upasuaji wa titi. Mm. Do labda maybe akaenda kule kuchomwa, mkono wewe unaweza songa. Daktari wako alikuwa amekupatia ushauri upi, ama ni mazoezi gani alikuwa amekuambia wewe ukifanya? Daktari wangu alikuwa ameniambia bila sasa nimefanywa upasuaji. Mm. Kwa sababu kuna hizo wanaita lymph node. Mm. Yani mishipa ile ambayo imesikana kwa mkono. Mm. Juu sasa mkono umekatwa hizo ni mishipa. Mm. Ni lazima niwe nafanyia mkono mazoezi. Mm. Kabla sijaenda kwa radiotherapy. Sababu sasa nilikikosa kufanya mazoezi ya mkono, ikienda kwa radiotherapy, ikichomwa, itafura. Na ikifura, kule kufura kuwezi kukarudishwa nyuma na hata na dawa. Inaishi hivyo mirele na mirele. So mimi nilianza tu kufanya mazoezi, kabla sijaenda kwa radiotherapy. Na nilipoenda radiotherapy, haikuwa na shida, sababu nilikuwa nafanya mazoezi mkono wangu. So umemaliza radiotherapy. Mm. Kila kitu kwa sawa. Mm. Ulikuwa unajihisi vipi ukiangalia safari ambayo kule nyuma ulikotoka, changamoto umeipitia? Ulikuwa unahisi vipi? Umemaliza kila kitu, labda nywele zilikuwa zimeanza kumea, unaweza tueleza ulikuwa unajihisi vipi? Umekuja chemotherapy, umefanya upasuaji, alafu pia radio umemaliza. So ni wewe kwenda kumwona daktari maybe
baada ya wiki mbili ama ilikuwa vipi? Lakini ningetaka kwanza tueleze ulikuwa unajisi vipi kumaliza hiyo vitu zote. Mwanzo mimi nilifurahia kumaliza radiotherapy, juu ndio ilikuwa ya mwisho katika hiyo safari. Na nikashukuru Mungu sababu nilikuwa hata hizo radiotherapy mwenyewe nilikuwa naenda na miguu mwenyewe. Na nilikuwa na nguvu yangu, Mungu alikuwa amenipatia nguvu. Nilifurahi sana, nilifurahi. Na ile after radiotherapy nilienda kumuona daktari ambaye ametoa titi na akaniambia mimi niko huru naweza aenda hata nyumbani. Juu nilikuwa naishi huko Mombasa. Na nilifurahia hata hiyo siku nilipigia jamaa zangu wote. Yaani nikaona niko huru na nikaona niko sawa. Nilishukuru Mungu. Nilifurahia hata familia yangu nayo ikawa iko na furaha. Juu niliona sasa nimetoka kwa shinda, nimetoka kwa hatari ya kifo. Na sasa hivi nasikia nafuu. Na ni daktari yangu amedhibitisha ya kwamba mimi sina shida yoyote naweza kwenda nyumbani nikafanya kazi zangu. Nilifurahia. Sababu niliona hiyo ni safari ilikuwa ni ngumu lakini hapo daktari alipothibitisha kwamba mimi niko sawa naweza rudi kufanya kazi zangu kama kawaida zile za mbeleni nilifurahia hata siku ngoja huyo daktari mwingine ni anifuatie na hapa si na ndio nikatoka Mombasa nikiwa niko huru nikafika Meru nikafurahia na watu wa kwangu kanisa yote pia na ilifurahia hiyo ni usunga mkubwa sana Mungu ameniweshesha nikafikia hapo na nashukuru Mungu. Yeah.